Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mwalimu kutoka Juba Islamic School for Jitimai. Jina langu naitwa Haji Kadir Muhammad, ni mwalimu wa somo la Kiingereza ama tunasema English language. Leo tutakwenda kusoma somo linalosema on, in and under. Ni maneno matatu muhimu ambayo somo letu tutaenda kwa mfumo wa swali linalosema where is a pen. Somo hili litahusisha kwa darasa la kwanza pamoja na darasa la pili, hata darasa la tatu pia ni muhimu, lakini kwa wale ambao wanajifunza lugha ya Kiingereza pia kwao ni muhimu sana. Jinsi gani tutaweza kutumia neno where is a pen? Nimetumia neno where is a pen kwa sababu na uwezo wa kutia kitu chochote. Kwa mfano, naweza kusema where is a teacher, naweza kusema where is a mark pen. Neno hili likiwa lina maana ya kusema wapi. Where is a pen? Iko wapi peni? Lakini neno hili litafuatwa na maneno matatu muhimu kama niliyosema ya awali, likifuatwa na neno on, likifuatwa na neno in, pamoja likifuatwa na neno under. Nini maana ya maneno matatu haya? Maana ya maneno haya ni on ikionyesha juu, na neno in likionyesha ndani, na neno under likionyesha chini. Ninaposema swali langu where is a pen, iko wapi peni yangu, nitajibu swali hili kwa kusema the pen is dash, halafu nitachukua boksi langu kwa kusema a box. Wapi nitaweka? Nitaangalia aina ya peni yangu iko wapi. Kwanza nitaonesha hatua za peni zangu. Ikiwa hapa itakuwa tunasema ni on kwa maana juu. Tukisema ndani ni in, lakini peni yetu tutakapoweka chini itakuwa na maana ya kusema under. Kwa maana boksi langu nitakapolichora hivi kwa mfumo wa picha nikitumia where is a pen, peni yangu iko wapi? Hapo kwa maana peni yangu itamaanisha imo in, ndani. Kwa maana nitatakiwa kutia neno in. The pen is in a box. Itakuwa ina maana ya kusema peni yangu imo ndani ya boksi. Hii ni hatua muhimu sana kujua. Lakini kabla hatujaendelea mbele, tunatakiwa tujue jinsi gani tunaweza tukatengeneza sentensi kabla hujaweza kumuuliza mtu swali kwa kutumia neno where is. Hatua ya kwanza, utatakiwa kuwa na subject. Kisha utatakiwa kuwa na verb. Kisha utatakiwa kuwa na PP ama preposition. Na mwisho utatakiwa kuwa na objects. Nini subject? Subject ni kitu chochote ama mtu ambaye anatenda. Kwa mfano, nikiwa mimi, ikiwa peni, likiwa boksi, ikiwa tishu, ni aina ya kitu chochote ambacho kinatenda. Kwa mfano, nikisema student. Student ni mtenda. Kisha tutatakiwa kuchukua neno student kwa kuunganisha na verb. Verbu tunasema inaweza ikawa neno is, inaweza ikawa are, lakini kwa leo tutalitumia neno is. Nitatia is. Hii ndiyo verbu yetu ya leo. Baada ya kutia verb, nitatakiwa kutia kuonesha sehemu, uhusiano wa kitu changu. Student is. Nataka kusema sasa you, mwanafunzi yupo juu ya meza. Nitatakiwa kusema student is on.
Neno on linaonesha juu ya kitu, surface. On nini? Table. Tatia neno the table. Sentence yetu hadi sasa itakuwa na maana student is on the table, ikiwa ina maana mwanafunzi yuko juu ya meza. Hatua unatakiwa kujua ni kuzingatia subject. Subject ni kile kitu chochote, mtu ambaye ana mamlaka ya kutenda. Verb, pia preposition. Na preposition, kwa kuwakumbusha watazamaji wa kipindi hichi, wakumbuke preposition ni hili neno matatu tuliyozungumzia leo: on, in and under. Kwa mifano, nitatumia mifano yangu wa kutumia picha. This is my box. Ili ni boxi langu matatu haya. Humu nimetia peni yangu ipo juu. Hapa my pen iko ndani and my pen iko under. So ndugu mzazi, mlezi, mfuatiliaji wa kipindi hichi, unaweza ukamsomesha mtoto kwa kumwekea vitu kama nilivyotumia mimi. Nimechora, lakini pia unaweza kutumia boxi lako hili ama aina box ama kitu chochote. Kwa kutumia neno on, anatakiwa mwanafunzi ajue on ni juu, in ni ndani, na under ni chini, ikiwa chini ya mti, chini ya boxi. Kwa maana hapa nimechora hatua yangu ya kwanza, nimeonyesha where is a pen. Unatakiwa kufundisha mwanafunzi aseme where is a pen. Iko wapi pen? Kwa kuonesha sehemu, uhusiano wa kitu, anatakiwa mwanafunzi aangalie picha au kwa kutumia picha vitendo ambayo nafanya mimi hapa leo. Kwa mfano, unaweza ukaona pen yangu iko wapi? Where is a pen? Mwanafunzi anatakiwa kujibu the pen is on box. The pen is on box. Hatua hii sentence yetu itakuwa imeonesha peni ipo juu ya boxi ama sanduku. Hatua ya pili, picha namba 2, inaonesha in. Peni yetu inaonekana iko ndani. Hatua ya pili, utamuuliza pia swali ambao swali ni muhimu, la tegemea na aina gani ya nomino. Where is a pen? Unaweza ukamuuliza mwanafunzi na anatakiwa kukujibu yeye, the pen is in the box. The pen is in the box. Itaonesha pen yetu ipo ndani. Lakini kwa picha ya tatu, utatakiwa pia vile vile kumuuliza swala lile lile, where is a pen? Anatakiwa kukujibu wewe kuonesha the pen is under. Pen yetu ikiwa ipo under the box, ipo chini ya boxi ama sanduku. So hatua hii ya kumwekea picha ni muhimu sana kwa wazazi kukumbuka kwamba kuchora picha, kumwachia mtoto kuchora picha, lakini pia kutumia picha katika kumfundishia itakurahisishia wewe mzazi pamoja na sisi katika kuhakikisha mtoto anafahamu pia rahisi sana. Lakini pia picha vitendo itamsaidia pia mwanafunzi kuweza kukumbuka kwa rahisi. Katika mwendelezo wetu huu leo tumefanya maneno matatu tu, on, in and under. Lakini kwa kuweka sentence kwa kumalizia, nitaweka sentence ya kwanza ambayo itakuwa the pen is on the box. On the box. Sentence yetu ya pili itakuwa the pen is in the box. Na sentence yetu ya tatu itakuwa the pen is under the box. The pen is under the box. Ila kwa wale ambao watakuwa wanaofahamu mzito, ni vizuri zaidi na kusisitiza mzazi, mlezi, mfuatiliaji wa kipindi hichi, ni kumchorea picha. Itakuwa ni rahisi
kwa mtoto kuweza kukumbuka rahisi na kuweza kufahamu pia sentence jinsi ya kuweza kukujibu. Kwa mfano wa picha, unaweza kumwekea picha hapa ukamuonesha this is pen box, alafu ukamchorea na picha yako kuonesha tayari peni yako iko wapi. Lakini hatua ya pili pia vile vile utamchorea box lako, pia utamuonesha peni yako ipo wapi. Na hatua ya mwisho utamuonesha pia aina ya peni yako ipo wapi. Kwa hatua hii muhimu ya picha pamoja na maelezo ama mlolongo wa sentensi group maneno, itamsaidia mtoto kuweza kufahamu rahisi zaidi na pia kuweza kukufahamu wewe. Kwa hapa leo nahisi ni topiki muhimu sana kuweza kumfundisha mwanao, lakini pia kuhakikisha inakusaidia wewe pia katika urahisi wa kuweza kujibu maswali ambayo atapatiwa mtoto wako ama mfuatiliaji wa kipindi hichi. Ila usisahau kuweza kutoa comment zako pale chini, lakini pia kusubscribe, lakini pia kubinya kikengele kwa mwendelezo wa vipindi vingine. Asanteni sana. Praise for Allah, nothing but Allah. Praise the beginning of Bismillah. Praise for taqwa, bewaring of Allah. And thanks for thawab reward. Praise for